pia watu. Kabisa. Huyo mtu amesoma watu akaona ni wajika sana. Juu anajua kuikia katikati ya watu. Mnakumbuka mlikuwa mnaitwa watu wa mama mboga, ni ukweli? Mlikuwa mnaitwa watu wa pikipiki. Mlikuwa mnaitwa watu wameokoka sana. Nakumbuka ili amuikize box, alikuwa anaenda kwa mama mboga, anawaita kando, anawaita kwa mkutano. Afadhali atumie 5,000. Lakini aude hiyo nini mkutano. Alikuwa anaenda ili awaikize box, wale wawe wanatoa what we call tax. Anawauliza, hizi viazi ili zitoke ushago, zikifika hapa kwa soko, unaonaga kama mnakuraga pesa ngapi? Hii pikipiki, ade, unaonaga kama inachukuaga kama pesa ngapi? Munaonaga kama kukoate. Mwambia hii kesi ya mamake. Let me tell you. Mimi sina pesa ya kupatia hawa vijana wangu. I can remember very well. Our president, our former president, Uhuru Muigai Kenyatta, alikuwa ametengeneza crowd in this way. Hawa vijana, ebu erekeza hizi nini. Hii kamera nini kwa watu. How most of the people, they are under 45 years. Ni ukweli? Now most of them hawana kazi. Most of them wame divorce, wame familia zao zimeenda. Unataka watu waende wapi? Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta what we call kazi mitaani. Alikuwa ameleta hii pesa ya watu wazee. Hapa kuna mzee analia anasema abu irekeza. Mamake ni mzee. Ameishi all those years wakati wa Uhuru. Alikuwa anapokea pesa. Sasa huyu mzee ananiambia mamake alikuwa analipwa pesa ya uzee. Ni ukweli? Right now halipwi mamake. Alienda hospitali akafukuzwa. Na alikuwa aende arazwe. Akifikiria mambo ya NHIF inawaka. Kadi yake haina pesa. Kadi inasemekana haina pesa. William Samoei Ruto amekula. Niulize hii swali. Unashida ukiibia watu ati pesa, ati utatenga pesa uchekee watu. Nani amekwambia hao hawana nyumba? Hapa kuna mtu analalaga nje. Huko na manyumba bwana. Second, ni wapi umeita watu umewasaini, umewapatia kasain, karatasi wamesaini, wameandika majina yao, umechukua namba zao za ID, ukaandika ukasema hawa watu ndio watapata nyumba. Kuna mtu hapa ameitwa kaambiwa asaini pahali? Hakuna. Na mnataka kuniambia aje? Huyo mtu Kenya. Huyo mtu si nikutubeba ujinga. Ili ajikusanye 2027 akuja tena amhonge. Mutaitikia? Mutaitikia? Mukatae. Huyo mzee. Kuja baba. Kuja tu. Kuja naye. Hata nikushikie.